Quality piano to the Uncle Big Rao. Now, to us, you are now. What's my star? My financial mean of money. Me not be up with enough money. Msiende kwanza. Mtu mtiaji binadamu. Siwapendi lakini wacha tu inabidi. Kuja uniongelesha before game ianze wewe mtu mtiaji. Semaje? Mimi si mtiaji baba. Ah, leo. Leo weather iko fit. Na tuna win tu. Ni win tu. Hamna mambo mengi. Natarajia juice ni kala gani? Juice. Leo tunakula beetroot.